Hivi ushawahi kujiuliza swali kwamba wewe kama wewe ukiondolea vitu vyote ambavyo vinakuzunguka, ukiondolea marafiki, ukiondolea ndugu, ukiondolea jamaa, ukiondolea watu wanaokupenda, anabakia nani? Jibu ni kwamba unabakia wewe kama wewe, na mimi nabakia mimi kama mimi. Na muda utahitaji utapigana vita kama wewe na utafanikiwa katika maisha yako, kama ukikubali kuiambia akili yako kwamba I am strong, I am a conqueror, I'm gonna fight this battle until the end of this battle. I never depend upon someone, I depend on my own ability to fight that battle and I will win it.